Linahusu mchango wa watu wa asili katika masuala ya usuluhishi wa migogoro katika dunia, kwa sababu mara nyingi watu wengine ndio walikuwa wanashiriki katika, kwa kutumia mifumo iliyopo ya watu hao. Sasa sisi kama watu wa asili tumeleta mfumo wa asili wa usuluhishaji wa masuala ya migogoro, lakini pia uzuiaji wa migogoro yenyewe na ushirikishwaji wa mama katika kusuluhisha migogoro kutoka ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya taifa na ngazi ya kimataifa. Aha. Sasa umesema kutumia mbinu za jamii ya watu wa asili, unaweza kufafanua kidogo ni mbinu gani ambazo watu asili wanazitumia? Kwa sababu kuna kuaga na ugomvi kwenye jamii za watu asili, wanagombea maji, malisho. Mnatumia mbinu gani ambazo mnafikiri zitafaa kutatua migogoro ya kimataifa? Sisi wakati tunawasilisha hilo azimio kwa Umoja Mataifa, tumesema tunaleta kipengele kipya katika Umoja Mataifa, pamoja na ile ya uono, tumeleta pia ya kiroho, ambapo sisi watu wa asili katika familia, mtoto analelewa kwamba tabia yako itakuwa hivi, utapata baraka, utapata laana. Sasa vile vitu vilikuwa vinaondolewa katika hii mifumo ya maendeleo ya kisasa. Umetaja hapo kitu kimoja kwamba kutumia imani. Kwa hiyo mnachotaka ni kwamba watu wafundishwe tangu watoto wadogo kwamba msipigane ama msiuane ama msifanye kitu hiki, kwa sababu ya ukifanya hiki utapata madhara haya. Kwa hiyo ni kama mwiko fulani unawekwa. Kitu muhimu pale ni kuweka mwiko. Kuweka mwiko kwa sababu mtoto anashika akili akiwa mdogo. Hii mambo ya kusuluhisha migogoro kwa watu wakubwa haifanyi kazi, kwa sababu wale watu wakubwa wanapoingia katika migogoro kuna maslahi yao yapo. Lakini kwa mtoto akikua akisema kuna huu mpaka na kuna huu mwiko, hawezi kufanya kitu. Lakini pia tumeona katika mfumo huu wa kiroho kwamba ukifanya hiki kitu kibaya kitakutokea. Kwa hiyo kuna hiyo hali ambayo inatutokea, na tumeona kwamba ni busara tuweze kutumia hii mifumo ya asili, kwa sababu inatakiwa hata jamii zingine zote zile ziweze kurudia mifumo yao ya asili, kwa sababu huko mbele tunaenda kupotea, kwa sababu watu wameingia katika mfumo wa maendeleo. Mfumo wa maendeleo umeonekana unaleta uharibifu, kwa sababu wanaleta mfumo mmoja kwa binadamu wote. Sasa ile na wengine labda haifanyi kazi. Haifanyi kazi kwa wengine. Kwa hiyo lazima kila mtu awe na kitu chake amekishika mkononi, hata tukiingia kwenye maendeleo kuna kitu tumekishika. Sasa umegusia pia kwamba mmetaka kubadilisha kidogo mfumo wa kutoka wanawake kwenda mama. Ulikuwa unamaanisha nini hapo? Unaweza kufafanua kidogo? Wakati wa mazungumzo tulipowasilisha huko mifumo ya amani, sisi tumeona kwamba mama alikuwa na wajibu wa masuala ya amani kutoka mtoto, na aliweza kuhamisha kwenda jamii. Basa mama ndio ana lugha, lakini mama ndio anazaa, lakini mama ndio analea. Lakini ukienda kwa mwanamke, mwanamke ni mpambanaji tu kama mwanaume anavyopambana. Kwa hiyo anaongelea usawa na anasahau majukumu yake kama mama. Kwa hiyo atakuwa mama pale atakapoenda nyumbani. Lakini yale masaa mengine ambapo ulikuwa nje ya familia, nani alikuwa mama? Kwa maana ya watoto, kwa maana ya familia, kwa maana ya jamii. Kwa hivyo tumeona kwamba tushikilie hili neno mama, ili mama aweze kuendelea kuwa mama. Lakini hili la mambo ya wanawake ni jambo ambalo limeleta sintofahamu hivi miaka ya karibuni, ambapo sasa kuna changamoto ya usawa. Na kuonekana kwamba mifumo ya asili ilikuwa inaharibu mwanamke, ilhali
wakati tuko katika mkutano Washington, kulikuwa na mama alikuwa anaitwa Mama Bea, ambaye anatoka jamii za Wahindi wakundu, ambapo katika jamii yake yeye ndio chifu. Kwa hiyo kuna jamii zingine ambapo mama ndio chifu, na kuna jamii zingine ambapo baba ndio chifu. Kwa hivyo katika suala la mama tumeona kwamba tushikilie kwa ajili ya uhai wa dunia na uhai wa binadamu, na pia kama ni maendeleo, tupate maendeleo katika mifumo ambayo inaendana na mifumo yetu au binadamu.